jamaa wanatupigia kelele. Wanasema tuteremushe bei ya unga. Tulikuta wamepandisha unga mpaka 230. Wewe rais umengangana, imeanza kuteremuka, imefika 180 ikiendelea chini na itaendelea kuteremuka. Kwa hivyo rais wetu, wewe endelea kuunganisha wa Kenya, endelea kujenga manyumba, endelea na kazi yako. Hawa watu ya kelele uachia sisi na hawa, tutaendelea kuwajulisha wa Kenya vile naendelea. Mungetaka tuwajulishe.